Una date au unatembea na mwanamke wa Tabata au Sinza, tumia condom. Wanagonolea, wana syphilis. Unajua syphilis? Syphilis ni ile kakichwa kako kale kambele kale. Kanadondoka siku na kujua chooni, paa kanadondoka. Kama una demo anatoa mimoshi, yani anavuta moshi mdomoni, anatoa puani wale, wamishisha wale. Tumia condom. Kama una demo wako ana kipini, tumia condom bro. Kama demo wako, amechola tatuu kwenye mwili wake, kondomu inahusika. Kama demu wako ana boda boda wake, bro, stay safe. So magonjwa ya zinaa yapo na ndio ugonjwa mkubwa kwa sisi vijana ambao tunajitafuta. Mimi weza mnaweza mkaniona na mali na pesa nini, lakini bado najitafuta, bado natamani kufikia sehemu fulani. Kwa hiyo kama utakuwa una ndoto kubwa au utakuwa una ndoto ya kuwa mtu fulani mkubwa, basi kinga afya yako, kwa sababu afya yako ndo utajiri wako wa kwanza. Si unanielewa vizuri? Hawa mabinti, hawa mademo wanaoishi Tabata na Sinza, kwa makini nao. Wale wanaotoa mimoshi nini wale. Kwa makini nao. Unaweza ukapima leo, ukampima ukimwi akaonekana hana, lakini akawa na syphilis, akawa anagonolea na kaswende na kisonono, ana UTI sugu. Bro, afya yako, unapoanza kupata magonjwa ya zinaa ndipo unapoelekea kupata magonjwa makubwa. Kuna homa ya ini brother, hainaga dawa. Si unanielewa? Kwa hiyo kwenye masuala ya mahusiano, na ukiachana na mambo ya magonjwa, kuna swala fulani inaitwa nuksi ya mwanamke. Unaweza kulala na mwanamke au mwanaume, kila unayelala naye kabla ya mikosi ya kwao, basi inakuingia ndani ya mwili wako. Alafu kuna kingine cha mwisho. Afya ndo mtaji wako wa kwanza. Ukiwa na afya njema, ina maana ndo una pesa. Mimi nalinga na vimba najisikia kwa sababu cha kwanza nimetrain akili yangu iko high level. Lakini pia afya yangu ni njema. Lakini tatu, mfuko wangu umejaa kibunda. Kwa hiyo yani hauna cha kuniambia, na kama umemind au vipi utajua wewe na Mungu wako. Ila kitu ambacho nakwambia ni kwamba ukiwa hauna pesa au hauna mindset, just imagine unaenda mwanamke anakupa labda mapenzi bure, haulipi wala hauna hela ya kumhudumia, hautakuwa na nguvu ya kumwambia tutumie condom yeye kama hataki kutumia condom. Hautakuwa na nguvu ya kumpima huyo mwanamke kama utakuwa huna pesa. Kwa hiyo cha kwanza kuwa na pesa, alafu utakuwa una uwezo wa kuchagua mwanamke. Kama huna pesa, hata mwanamke au mwanaume wa kudate naye huna uwezo wa kumchagua. Kwa hiyo hamka, magonjwa zinaye hapo, tukumbushane kutafuta pesa, lakini pia tukumbushane kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea katika hii jamii ambavyo ni vibaya kuliko vyote. Mtu akiwa na ugonjwa, hata pesa anaweza akatafuta pesa sana akazipata, lakini baadaye akatumia pesa kujitibia magonjwa. Kwa hiyo shtuka mwanangu, kama una date na mwanamke ambaye anatokea Sinza, Tabata au ana matabia fulani ambayo nimeyataja, epukana naye. Au cha msingi, tafuta pesa, kwa maana huyu huwezi kumcontrol kama huna pesa. Atahitaji kuweka kucha, atahitaji kuweka kope, atahitaji kula bata. Na wewe huna pesa na yeye ndo ameshazoea mimoshi bro. Sasa sio kama nawaambia mtafute pesa kwa ubaya, nawaambia ili muamke. Amkeni, acheni upumbavu. Imeisha hiyo.